Afisa lishe wilaya Kibiti Nduguru Aina Daza ameongeza zoezi la upimaji, utoaji dawa na elimu juu ya hali ya lishe kwa wakazi wa kata ya Mjawa siku ya Ijumaa, ikiwa ni sehemu ya kuhamasisha lishe bora vijijini. Afisa Daza ametoa elimu hiyo kwa zaidi ya wananchi 80, akiambatanisha na upimaji wa hali ya lishe kwa watoto chini ya miaka 5 na vijana wa rika la balehe, ulishaji wa vitamini A pamoja na utoaji wa dawa za minyoo. Kupitia hamasa hiyo, watoto 143 waliweza kupimwa hali ya lishe na kupatiwa matone ya vitamin A pamoja na dawa za minyoo. Kwa upande wake, mganga mfawidhi Dr. Hamdan Juma amezungumza na wananchi wa Mjawa na kuwaelimisha juu ya faida za matumizi ya lishe bora kwa watoto na watu wazima. Tunataka kutengeneza afya za watoto. Tunatengeneza afya za watoto, tunatengeneza afya zetu. Zoezi la siku ya afya na lishe vijijini limemalizika kwa hudumu wa afya ndugu Saleh Magulumali, Stella Valerian, Vincent Marapi, Dikra Mhagama na Musa Shinoni kugawa uji wa lishe na chanjo kwa wanakijiji hao.